Mpeketoni, kaunti ya Lamu wamepanda miti ili kuhifadhi ziwa Kenyatta. Wakazi hao wanaoishi katika maeneo ambayo yanayozunguka ziwa Kenyatta wanadai kwamba ziwa hilo limeathiriwa pakubwa na mmomonyoko wa udongo unaosababishwa na ukosefu wa miti katika njia za maji ambazo zimeathirika katika ziwa hilo. Wakazi hao ambao waliopanda zaidi ya miche 25,000 chini ya ufadhili wa shirika la WWF Kenya wanadai kuwa kuna haja ya kutunza ziwa hilo kwa wakazi wa mji wa Mpeketoni na hata vijiji jirani ambao hutegemea maji kutoka kwenye visima vilivyochimbwa katika ziwa hilo. Wakati huo huo, gavana wa Lamu Isa Abdalla Timami amefichua kuwa serikali yake imetenga bajeti ya kukabiliana na athari ya mabadiliko ya tabia nchi kupitia upanzi wa mikoko baharini. Wakulima wanapolima katika kando za njia za maji, mchanga unachukuliwa moja kwa moja mpaka leki. Na pia wakulima wa maeneo haya wanapolima, especially kwa wakati kama huu, wanalima na chemical nyingi. Pia chemicals zinachukuliwa moja kwa moja zinafika leki na samaki wanakufa. Wavuvi walikuwa wakienda kuvua, walikuwa wanapata rasilimali ya kutosha ambayo wanajikimu katika mahitaji. Lakini shughuli za binadamu zilipokuwa mingi kando ya ziwa Kenyatta, imefanya ile ziwa kina cha maji kuja juu, imejaa matope na mchanga. Samaki waliweza kufariki na kupotea, na kwa sasa wavuvi wanahangaika. Tunaona kwa sababu ya hali ya hewa kubadilika, bahari inazidi kupanda juu na tunaona makali zaidi ya bahari. Kwa hivyo upande ule unajizatiti kupanda mikoko baharini kama mango, ili pia iwe ni kinga bahari inapochafuka. Na wito umetolewa kwa wakazi wa kaunti ndogo za Embakasi na Kasarani hapa jijini Nairobi